Dua Lipa, oh, exactly, wako happy. Ni siku yetu leo, form 6, happy, happy. Tuko na mood leo, kitamani joe. Party mood, tao, mesha fika kujokea mtaa. Mood, tao, mesha fika iguguno, bye, bye. Nataka napotia kwenu njini mnaobaki. Mtaja simulia mkiwa uko na wazazi. Mesha ni hard man, mesha ni tough girl. Tulipambana haso haso muna kufikia. Wakati kawadia, wakuja simulia. Yale tuliofanya mengi mengi na walimu. Saa tuli uko liko chaku barikie. Sama kole hapo lipo chaku tangulie. Matamu shumita, matamu ilitulea. Matamu ilitupeta, wakati kumbatia. Ata kwenye kisa nene, matamu shumileo. Matamu shumileo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.